E bwana, nimerudi tena. Karibu tena katika channel yako pendwa ya Vivim Online. Hapa ndio tunakuandalia magoli matano ndani ya wiki hii. Mechi ambazo zilizochezwa wiki iliyoisha, basi goli tano tunakuletea hapa. Goli gani, mchezaji gani, timu gani ameshika nafasi ya kwanza? Ni kuanzia nafasi ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili paka ya kwanza. Ni mchezaji gani kashika nafasi ya kwanza? Tambua kwamba hizi mechi zilizoingia katika topu ni zile mechi ambazo zilizochezwa wiki iliyoisha. Wiki iliyopita. Bwana, tupate matangazo kidogo afu nitarudi tena nipoze call. Bwana, umepata matangazo kwa ufupi, pia nisikuweke sana, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe na kialama cha kengele kitakachotokea ili uwe wa kwanza kupata habari kutokea hapa Vivim Online. Nisikuweke sana, nisikumalizie mbi zako nyingi sana. Tuende katika nafasi ya tano. Nafasi ya tano imeshikwa na mchezaji huyu kutokea timu hii. Ni goli la hatari sana katika magoli ya topu. Nafasi ya tano imeshika hii ndani ya wiki hii. Mtazama nitarudi. Mchezo dhidi yao. Alijisetia na kuachia shuti kali ambalo kwa Hamad Kadedi lilishindwa kukaa kwenye mikono. Jeremiah Juma. Huyo ni Jeremiah Juma kutokea Tanzania Prison. Anaipatia bao la pili. Hilo ni bao la pili iliyopigwa katika dakika ya 90 wakiwa wanacheza zidi ya Mbeya Kwanza. Mechi hiyo ilisha 2-1 ambao Tanzania Prison waliongoza goli 2 afuku Mbeya Kwanza wakiongoza goli 1. Nadhani hapo mshindi umemjua ni nani. Jeremiah Juma goli lake linashika nafasi ya 5. Bwana, basi tuende nafasi ya 4 imeshikwa na mchezaji huyu kutokea timu hii. Atumbukiza goli kipa ameacha ile. Nafasi kweli udi ambaye alipata goli anausindikiza kwenye nyavu. Goli la 3. Huyu ni Selemani Ibrahimu kutokea Mbeya City. Akipatia goli la 3 Mbeya City dakika ya 85. Wakiwa wanacheza na Mtibwa Sugar. Mechi hiyo ilisha kwa mabao ya 3-1. Mbeya Kwanza wakiwa wanaongoza goli 3 huku Mtibwa wakiwa wanajipatia goli 1. Nadhani hapo mshindi wa mechi hiyo umemjua ni nani. Basi bila kupoteza muda zaidi, nisikulie mbi zako nyingi, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe na kubonyeza kikengele kitakachotokea ili kupata taarifa pale tunapo upload video. Basi tuende nafasi ya 3. Nafasi ya 3 imeshikwa na mchezaji huyu kutokea timu hii. Alafu tazama nitarudi. Masud. Luego cross. Nzuri Mateo. Huyo ni Mateo Simoni kutokea KMC akipatia goli la pili dakika ya 89 wakiwa wanacheza na Azam FC. Mechi hii iliisha kwa mabao 2-1 KMC wakiwa wanaongoza kwa mabao 2 huku Azam wakiwa wanapata bao 1. Nadhani hapo wewe mwenyewe unajua kwamba mshindi ni nani katika mechi hiyo aliibuka. Tusipoteze muda zaidi, twende nafasi ya pili. Nafasi ya pili. Bwana, nafasi ya pili imeshikwa na mchezaji gani kutoka timu gani? Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe. Nafasi ya pili hapa, mchezaji huyu hapa kutokea timu hii hapa. Tazama nitarudi. Operator la Chirwa. Chirwa operator. Operator anamfinya mtu vizuri kabisa. Kijo! Yes! Bonge la pao!
nafasi ya pili imeshikwa na Abeli Chilwa kutokea na Mungu bwana, akipatia dakika ya 52 goli la kwanza wakiwa wanacheza zidi ya Da Yanga African. Mechi hiyo ilitoka kwa mabao moja moja, inamaanisha kwamba ilitoka kwa sale sale. Bwana basi Abeli Chilwa ametushika nafasi yetu ya pili kwa goli lake la maridadi zaidi, ilo goli mzee nalipa saluti, ni goli ambalo ni hatari zaidi. Bwana tuna basi nafasi ya kwanza. Kabla tujafika nafasi ya kwanza, tutulize. Nafasi ya kwanza hii hapa bana, ni Vivimu Online. Tengeneza nafasi ya rover shooting. Haya, Shabani Msala. Yasi Maguli kutokea Love Shooting. Kutokea wapi? Love Shooting. Huyo ni Eliasi Maguli. Dakika ya 63 anapata goli la kwanza, goli la kufutia machozi wakiwa wanacheza zidi ya Simba Sporti Club. Mechi iliisha kwa mabao ya 1-3. Simba walifunga mabao matatu huku Love Shooting wakijipatia kagoli kafutia machozi, na ndio goli ambalo la Love Shooting linatufungia goli katika top 5 za wiki kutokea hapa hapa ndani ya Tanzania. Najua utashangaa sana kwa nini Love Shooting imeshika nafasi ya kwanza wakati imepigwa mabao matatu. Ni kutokana na mashabiki kuichagua Love Shooting, na kutokana na mashabiki kuichagua goli hili la Love Shooting kushika nafasi ya kwanza, goli la Eliasi Maguli. Na wewe pia piga kula ili wiki ijayo goli gani la kwako lishike nafasi ya kwanza. Mimi naangalia mashabiki pale wanapochagua goli lishike nafasi ya kwanza, basi lazima itashika. Bwana hii ni Vivimu Online. Usisahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza kialama cha kengele kitakachotokea. Pia usisahau kucomment. Kitu cha msingi sana, comment kwamba wiki inayoanza ni mchezaji gani kutokea timu gani ashike nafasi ya kwanza, kama hii ya Eliasi Maguli kuchaguliwa zaidi kushika nafasi ya kwanza. Ini Vivim malizia basi.